Zari ameanza vijembe kwa Hamisa Obeto, na miongoni mwa kitu ambacho kimeendelea kuwachanganya wakurungwa mbalimbali kwenye ishu nzima ya Zari kuandika vijembe kupitia kurasa wake wa Instagram, na mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwenye kile ambacho amekiandika. Ni kukumbusha kwamba kwa mara ya kwanza kabisa wakurungwa kakaa chini wakasema kwamba kile ambacho alikiandika Zari labda alikuwa anamlenga Fivan ambaye ni mpenzi wa zamani kabisa wa mtu mzima Rivan Vivan Boy Rukia Wasafi. Mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii, na watu wengi sana wakaonyesha kwamba kuchukulia kile ambacho alikiandika Zari katika upande wa negative kabisa, na kusema kwamba Zari ni mtu ambaye ana familia yake kabisa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kama wana umri mkubwa ambao hauhitajiki pia kujiingiza katika masuala madogo madogo haya ambayo yanaendelea kati ya Fivan pamoja na Paula Kajala. Kwa mwisho wa siku kile ambacho alikiandika watu wakawa wamemchukulia vibaya sana Zari, lakini mwisho wa siku pia wakurungwa kakaa chini wakasema kwamba hapana, kile ambacho amekiandika Zari hususan kwenye ishu ya kuroga alikuwa anamlenga Hamisa Mobeto, na kile ambacho alikiandika kusema kwamba siku hizi bana wanaume zetu waga tuwaendei kwa waganga ama tuendi kwa roga. Hapo ndipo ambapo mbanga zikari nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama ulipitwa na hizi story kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobeto kumroga Diamond Platnumz, mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na jamaa bana alilalamika sana kusema kwamba Hamisa Mobeto ni miongoni mwa wanawake mbao walikuwa wamemroga, na mwisho wa siku pia alijaribu kuvujisha pia zile sauti ambazo zilikuwa zinasikika Hamisa Obeto na manyanga yake na mbanga zake kibao kuhusiana na ishu za kishirikina. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa mwisho wa siku bana Zari kama anajaribu pia kurejesha kile ambacho kiliwahi kupita, na kile ambacho anajaribu kukirejesha anaonyesha kabisa basi anahitaji basi kukunyuku na Hamisa Obeto huyu ambaye ni miongoni mwa wanawake pia ambao wamebahatika ku Zari na Diamond Platnumz. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia watu wengi wakamchukulia Zari ni miongoni mwa wanawake pia ambao wanapenda sana fukunyuku na watu mbalimbali. Nikukumbushe kuhusiana na ugomvi wa Zari pamoja na Wema Sepetu, ambapo pia Wema Sepetu ni mwanamke ambaye pia amebahatika ku date na Diamond Platnumz. Mambo ni mengi sana ambayo yalikuwa yameendelea kwa kipindi kile pale ambapo ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu alikuwa anamrushia mwenzake maneno, huyu alikuwa amezungumza hili, huyu akawa anazungumza hili, na vitu vingi sana ambavyo watu wengi sana ambao hawakuwahi kuvifahamu kutoka kwa Zari pamoja na Wema Sepetu walipata bahati pia na nafasi ya kuvifahamu kutokana na ugomvi ule ambao ulikuwa umetokea kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku ili swala likaenda alafu pia likakaa kimya kabisa. Kwa kila ambacho amekiandika bidada Zari kupitia kurasa wake wa Instagram, inaonyesha kabisa basi ameamua pia kukaa upande wa pili, upande wa Hamisa Obeto, kuendeleza kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Zari aliandika kama hivi: mchongo uko hivi, sabuni ya unga piece of thing ndio solution letu siku hizi. Hatuendi kwa roga tena wanaume zetu. Ni mwendo wa kwa kulia nguo kwa Christoph. Kile ambacho amekiandika hususan kwenye issue ya kusema kwamba hatuendi kwa roga wanaume zetu, hapa ndipo ambapo mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Yaani watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Sasa kwa nini ahusishe issue ya ushirikina ambayo watu wengi sana walikuwa wanaiamini kwamba ni issue ambayo ilikuwa inamhusisha Hamisa Obeto, alafu akaihusisha kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa mbanga zikani nyingi kinoma noma, na kila ambacho alikiandika chengine kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika kama hivi: hey jamani, nina jambo si la kukosa kusikia, si ndio? Huku kitani kwenu mnamjua yule dada mzuri mzuri, nimejua siri yake kwa nini anaringa. Na mwisho siku bana kila ambacho pia amekiandika Zari kilikuwa kinamlenga pia Hamisa Obeto. Kwa mwisho siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na issues zimekuwa ni nyingi kinoma noma. So bana, unaweza kuendelea kuzisikiliza hizi ambazo zinaendelea kufanyika ama kuzitazama vizuri kabisa kupitia Kimedia. Hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini, na zumuni la kugusa alama kengele mchongo ni upo rahisi kinoma noma. Ukigusa alama kengele ukuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali, ama unajikea nafasi nzuri ya kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na hapa ni kupitia Kimedia, si ndio? Zile stories zote kale ambazo kwa zina make headline kwa siku nzima sina kusogezea kupitia Kimedia, na pia unapata nafasi ya kuzisikiliza na kutazama, inakuwa ni exclusive story, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Katika mwaka huu 2021 tushaamua kupitia Kimedia tunakumilikisha kilichokuwa bora kabisa, na ndio maana tunahakikisha kwamba kila siku tunaendelea itaani kusakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. E bana, pia unaweza kuita kwamba ni daily dose, kwa sababu hii ni sehemu pekee kabisa ambayo unaendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani kwa exclusive story ambazo zinafanya vizuri kina manoma kupitia mitandao ya kijamii. Yaani exclusive zote zile ambazo zinatokea
kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu inakuwa nzuri tam safi. OG, asante kwa ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kile ambacho unatazama kwa shikaji zako, ndugu jamaa, rafiki, kinyona fanya ni nzuri, ni tam, ni safi, la pia ni OG. Na since day one tushakumilikisha kuwa ni yako kabisa, ambacho unatakiwa kuendelea kukifanya ni kuendelea kushare zaidi na vile ambavyo unaendelea kufanya, si ndio? Chenye utafanya itakuwa ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Like na comment kile ambacho utakuwa unakisikiliza na kutazama, ruksa kabisa. Chenye wewe unatakiwa kufanya ni ulike na kucomment chenye wewe utakuwa unakisikiliza, yani chochote kile ambacho utakuwa unajisikia kuandika kwenye kile ambacho utakuwa umekitazama na kusikiliza kupitia kimedia, ruksa kabisa. Na tushakumilikisha kuwa na koko kabisa kwa speed ya 5G, inakuwa ni nzuri, tam, safi, OG. Tupate kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Instagram, tupate kama kimedia tokomotisha kina mwanaoma, nifuate kama MC Otman tokomotisha kina mwanaoma, alafu itakuwa ni nzuri, ni tam, safi, OG. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.